Eneo la Kora Beche jimboni Darfur nchini Sudan. Tukio ni hafla ya makabidhiano ya jengo la madrasa lilojengwa na walinda amani kutoka Tanzania kwenye ujumbe wa pamoja wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika wa kuweka utulivu jimboni Darfur, UNAMID. Sherehe zinafanyika kupitia mkalimani Kiingereza na Kiarabu. Shughuli hii ilijumuisha pia upanzi wa miti kwa kumbukumbu. Picha ya pamoja na kisha ndani ya madrasa ambako pia wanafunzi walikuwemo. Walinda amani hawa wa kikosi cha Tanzbat 13 walianza harakati za ujenzi wa jengo la madrasa hiyo lenye vyumba vitatu, ambapo chumba kimoja ni ofisi ya mwalimu na vyumba viwili ni madrasa moja ya watoto wa kike na kingine cha watoto wa kiume. Ujenzi ulifanyika kwa kushirikiana na wakazi wa eneo hilo, ambao pia walifundishwa jinsi ya kufyatua matofali. Vifaa vya ujenzi yakiwemo mabati yalinunuliwa na walinda amani hao, lengo likiwa ni kujenga uhusiano mwema na wakazi hao na pia kuwezesha watoto wa wakazi wa Kora Beche kupata elimu ya dini yao katika mazingira bora. Kiongozi wa dini ya Kiislamu katika eneo, Mohamed Abubakar, akatoa shukrani. Amesema leo hii wamekuwa mashahidi, siku yenye kheri kwa sababu leo tumefungua madrasa ya kufundisha Quran kwa ajili ya watoto wetu wanaoishi Kora Beche. Hili ni jambo bora walolifanya askari wa Tanzbat 13 katika eneo letu la Kora Beche. Kwa binadamu kufanya kitu kitakacholeta faida duniani na akhera, sisi nasi tunaweka ahadi ya kusimamia na kulihifadhi jengo hili la madrasa kwa ajili ya kufundisha watoto wetu misingi ya sheria ya dini ya Kiislamu ambayo watoto wetu wanatakiwa kujua kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Luten Kanal Halfan Rashid Kayage ni kamanda wa kikosi cha Tanzbat 13. Ujumla tulianzisha project ya kufundisha vijana wa Kora Beche utengenezaji wa matofali na simenti kwa kutumia mchanga na simenti, ambao tuliweza kufyatua matofali 1600 na tulianza project kujenga chumba hiki cha darasa chenye madarasa vyumba vitatu, maana viwili ni madarasa na chumba kimoja cha mwalimu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kushirikiana na wenzetu wananchi wa Kora Beche, tumeshirikiana pamoja na kutimiza lengo hili ambalo walikuwa wameliomba kwetu sisi. Na leo tunakabidhi. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao wametupa muda wote kutekeleza jukumu hili na manpower kwa muda wote ambao tulikuwa tunafanya shughuli hii. Tunawashukuru sana na sisi kwa niaba yangu mwenyewe nawashukuru sana maafisa na askari wa Tanzania na Tanzbat 13 kwa michango yao ya hali na mali kuhakikisha kwamba jengo hili tumeweza kukamilisha. Nawashukuru sana mafundi na askari ambao wameweza kushiriki kujenga jengo hili na leo hii tunalikamilisha. Sisi tunajivunia sana kwamba tutaondoka katika Darfur nchi ya Sudani na Darfur na eneo la Kora Beche tumeacha alama ya jengo hili ambalo mnaliona mbele ya chumba cha madrasa au jengo la madrasa yenye vyumba vitatu. Tunashukuru sana na washukuru sana maafisa na askari kwa moyo wao kwa kutikia michango na kuweza kufanikisha. Asanteni sana na nashukuru UMDA wa Kora Beche kwa ushirikiano mkubwa na wananchi wa Kora Beche katika muda wote ambao tulikuwa tukitekeleza majukumu yetu ya ulinzi wa amani. Asanteni sana.